Nishai baba, niambie. Gudi, atali. Hai. Yetu. Nakubali. Niambie. Sasa Nishai, hivi ushakutana na maumivu ya mapenzi wewe? Ndio, nishakutana na maumivu ya mapenzi. Na mwanaume wetu lijali lazima ukutane na maumivu ya mapenzi. Ndio. Na ndio maana unakuta kuna wengine kwenye maamuzi, kwenye maumivu, unakuta wengine wanajirusha kwenye magorofa, wanajinyongelea mbali. Wengine kwenye sumu. Wengine wanakunywa sumu. Sasa wewe ni yapi ambao ukutana naye kwa mfano ukakutana na maumivu ya mapenzi kwa sasa hivi? Unafanya nini? Ah, kwa mfano kama mimi nikikutana na maumivu ya mapenzi, mimi sinywi sumu. Unafanya? Nakunywa chai. Nishai baba. Nambie. Good baba. Atali. Mzuka. Full. Yetu. Nakubali. Atali. Nishai, unatukumbusha nini? Ah, nawakumbusha kitu kimoja. Hivi unamfahamu yule popo bawa la wiki kipindi cha nyuma, popo bawa yule? Ndani standard. Mbwa sana watu yule akadaliwa nini sana kule. Mpaka pale yule popo bawa kana kituo panaitwa popo bawa. Ndio nakumbuka. Sasa yule popo bawa ndo mimi. Naomba mnisamehe rudia tena.